Ujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu sana katika chaneli yako pendwa kabisa ya TutTalk, na hapa kama ilivyo ada huwa tunajadili kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, lakini pia tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu kabisa ya kwamba tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kutamatisha msimu huu wa mwaka 2025-26, lakini pia macho ya viongozi wa vilabu mbalimbali yanaelekezwa katika kuzisaka sign za wachezaji kuelekea kunako katika dirisha kubwa hili la usajili, ili kuhakikisha kwamba tunaenda kuimarisha vikosi kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2026-27. Sanjari na hayo, kama wewe ndo mara yako kwanza kabisa kuweza kukutana nasi, tafadhali sana mimi nikusihi ifanya kubonyeza neno subscribe ambayo lipo chini ya video hii, lakini pia washa alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu. Lakini pia hii leo bwana, ni muda mchache tu nimekutana na moja kati ya posti ambazo zimezua mjadala mkubwa sana huko katika mitandao ya kijamii, zikimhusisha mshambuliaji wa klabu kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africa Sports Club, ambao kwa sasa tunafahamu pia kwamba wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa kileleni na pointi 47, na mara baada ya kucheza michezo 19 akitoa sare mara 5 na bila kupoteza mchezo hata mmoja, akifuatiwa na wanakonde wa Simba Sports Club ambao pia wamecheza michezo 19 wakishinda wamecheza michezo 19 sawa na Young Africans wakiwa wametoa sare mara 6 na kupoteza mchezo mmoja, akiwa na alama 42. Sitaki kuzungumzia sana hayo, ngoja tuzungumze kuhusiana na Clement Mzize. Ni nini hasa ambacho kimejiri huko mitandaoni? Katika pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na moja kati ya posti ambazo amezishare mchezaji wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Clement Mzize, ambayo imezua taharuki na mjadala mkubwa kunako katika mitandao hii ya kijamii, na ameshare picha yake kimuonesha yeye, lakini pia akiwa ameisindikiza kwa maandishi ya caption inayosomeka kwamba bora nirudi Iringa. Sasa kauli hii imezua mjadala mkubwa sana huko katika mitandao ya kijamii, na watu ama mashabiki wa soka wamekuwa wakijadili kuhusiana na kile ambacho maybe kinaweza kaa kimetokea ndani ya club ama nje ya club. Lakini nini hasa ambacho kimejificha nyuma pazia, mimi na wewe hatufahamu, na unaweza kushare maoni yako hapo chini ya video hii kutuambia pia una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Clement Mzize ameweza kushare kunako katika mitandao yake ya kijamii. Minute Masajina, hii ni TutTalk. Kama ilivyoada hapa huwa tunajadili kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, lakini pia tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu kabisa kwamba tunaelekea kunako katika dirisha kubwa la usajili, huku vilabu mbalimbali vya nchini kwetu Tanzania vikitupia macho kwa wachezaji tofauti kutoka maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba vinaenda kuimarisha vikosi vyao kuelekea katika mimi kwenda kukabili vema msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Mimi nafikiri sina jingine la ziada, lakini ni kuachia tu uwanja wa maoni kuweza kushare maoni yako hapo chini ya video hii, na kutuambia pia wewe unafikiri nini hasa ambacho kinamkabili Clement Mzize mpaka kaona kwamba naona ni bora kurudi mkoani Iringa ambako amezaliwa na kutokea. Na nikutakia wakati mwema, bye bye.